Unaposikia maneno haya, basi tafakari. Elimu ni jambo la wajibu, kila Muislamu lazima atafute elimu. Qala Nabii sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimfikie, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu, awe kijana au mzee, mwanamke au mwanaume. Waqala al-allama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, yajibu alaina ta'allum arba'a masail. Mwanachuoni Allah amrehemu Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema ni wajibu juu yetu kujifunza mambo manne. Al-ula, akasema jambo la kwanza ambalo ni wajibu mtu kujifunza, al-ilmu. Kwanza ni ilmu. Lakini elimu gani ambayo anakusudia huyu shekhe? Wa huwa ma'rifatullah. Kwanza kabisa ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni elimu ya dini, elimu ya kisheria. Wa ma'rifatu nabii, pia kumtambua mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma'rifatu dini al-islami bil adilla, na kujua Uislamu kwa dalili. Umtambue Allah kwa dalili, umjue mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa dalili, pia ujue Uislamu wako kwa dalili. Ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu. Pia katika mambo ya kumuhusia ndugu yako katika zama hizi za fitna, wa mujanabatu albidai, lazima mtu ajitenge na mambo ya uzushi, ajiweke mbali na bid'a, mambo ambayo hayana asili hayapo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Irbadu Sariyat, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiin, shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na mwenendo wangu mimi mtume. Wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Adhu alaiha bin nawajid, zishikeni kwa meno ya magego, zishikeni sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu, ukweli wa kuzishika msiziache. Vile vile jiepusheni na mambo ya uzushi, fa inna kulla muhdathatin bid'a, ama kwa hakika kila uzushi ni upotovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha kwamba watu washikamane na sunna zake, mwenendo wake, ndio watapata salama. Unaposikia maneno haya, basi tafakari.